Still on matters of Miraa and Muguka is that Garissa Township Member of Parliament Major Deko Barrow has called on the Muslim leaders in the country to take the issue of Miraa and Muguka seriously and ban the drugs in their respective areas. Speaking in Mukuru Kwa Ruben in Nairobi when he opened sewing workshop at Al Amin Mosque, the MP has urged the Muslim community leaders to come together and confront this pressing issue head on. Speaking at Al Amin Mosque in Mukuru Kwa Ruben, Nairobi, Garissa Township Member of Parliament Major Deko Barrow has urged Muslim community leaders to join hands and confront the issue of Miraa and Muguka abuse. He emphasized the need for a united front to tackle this menace. Ni wajibu wetu kuanza kuangalia kwa nini vijana wetu. Sahi labda ni vijana, lakini siku za uzoni, utasikia wasichana yetu pia wamefanya nini? Wameingia hiyo biashara, wameingilia hiyo maneno, wanaanza kukula miraa, wanaanza kukula nini? Mwaka. Na hiyo maneno ni kama wamama wanapigana na hiyo campaign itafaulu. Na kama nyinyi muko radi or muko sawasawa nayo, haitafanyika. Hatutashinda hiyo vita. Vita lazima ianzwe na wamama. Because ile mtu anaumia ni nani? Ni mama. Kijana ile anaumia ni nani? Ni kijana ya mama. Ile kijana ile mtu anakula hiyo kitu ni bibi ni bwana ya wasichana wenu. Meanwhile, in Malindi sub-county, leaders have linked the rise of juvenile crime to poor parenting and drug abuse, including heroin, cocaine, bang and muguka. During the Madaraka Day celebration at Cleopatra Grounds, Deputy County Commissioner David Lusava and MP Amina Laura Mnyazi expressed their concerns over youth gang terrorizing residents with knives and machetes. So wazazi, tuwe mfano mzuri, tusitume watoto haya, mtoto unamtuma nenda ukaninunulia sigara tu dukani. So next time hata ununua aonje, aone kitu ina test namna gani. So let us not abdicate our duties as parents. Tulea watoto wetu vizuri kwa sababu hawa ndio tegemeo letu. We have to invest in our children. MP Amina Laura Mnyazi criticized parents who pressure leaders to release their children arrested for crimes and pledged to support police patrols. Usalama unaanza na mimi na wewe. Wewe kama mzazi pia uko na jukumu lako kuhakikisha kwamba mtoto wako ana nidhamu na afate sheria ya nchi vile ambavyo inavyotakikaniwa. Si mtoto wako wewe unasema hapa sheria ifatwe, mtu wako akishikwa unataka sheria ibadilishwe. Hiyo haitawezekana. Tutaamua moja. Malindi Town Ward Representative Rashid Odhiambo called for a crackdown on pharmacies selling anesthetic chemicals used by criminals. Anti-narcotic drug ambassador Famau Mohamed Famau urged collective efforts to fight narcotic drugs and muguka in Malindi and the coast region. Hili swala la madawa ya kulevya. Na nataka kuwa very categorical hapa. Kwa hizi chemist ama pharmacy ambazo ziko hapa. Naomba pia ziwe regulated. Kwa sababu utakuta kuna baadhi ya madawa ambayo yanatumika kwa ajili ya kufanyia uhalifu zinatoka katika hizi pharmacy. Sisi wazazi kusaidiana, kushirikiana ni njia gani tutawasaidia vijana kama hawa. Badala ya kulaumu, badala ya kunyoshana vidole, tuangalieni ni njia gani tuweza kuwasaidia vijana wetu ambao wameathirika na madawa ya kulevya. The call for action against drug abuse and juvenile crime continues to grow, with leaders from different regions emphasizing the need for community involvement and stricter regulation to ensure a safer environment for all. Reporting for Muslim Insight, my name is Mariam Sa.